Baada ya kusaini makubaliano ya talaka, bado aliingia kitandani mwake kwa siri, akimgusa kwa uangalifu, akitaka kumkumbatia kulala. Naye bila kujua alitafuta joto la kukumbatiwa kwake. Alipogundua kwamba hakuwa amevua pete yake ya harusi, alitabasamu, kwa sababu kwenye kidole chake pete hiyo hiyo bado ilikuwepo. Watu wawili ambao walipendana kwa dhati, lakini walichagua talaka kutokana na kutoelewana. Alipomrushia makubaliano ya talaka, mikono yake ilizishikilia shuka kwa hasira, ingawa kwa uso alijitahidi kuwa mtulivu. Baada ya kusema watalala katika vyumba tofauti, alisimama kuondoka. Alipofika mlangoni, mwishowe hakuweza kujizuia na akamzuia. Akitaka kusema kuhusu mapenzi, kilichotoka kinywani mwake kilikuwa, usifanye talaka kuwa ya hadharani. Alimsukuma kwa hasira. Alipoona hivi, aligeuka na kuondoka. Alikaza ngumi tena. Hakujua jinsi ya kupenda. Alidhani yeye hakupendi tu. Walipokutana tena kwenye uwanja wa ndege, wote wawili waliguswa kidogo, lakini pale tu rafiki yake alikimbia na kushika mkono wake. Alitaka kuona wivu wake kama uthibitisho wa upendo, naye alitumia kuzirai kuficha maumivu yake. Msaidizi alipomuita bibi kwa mazoea, wote wawili walisimama kwa wakati mmoja. Meneja wa kike alimtazama yule msaidizi aliyekosea kwa hali ya kutokuamini. Kwa wakati huu alimchungulia kwa siri, na kwa mara ya kwanza alimtazama moja kwa moja. Wote wawili waligeuza vichwa vyao kwa wakati mmoja kumtazama yule msaidizi. Kisha kwa haraka alimtumia meneja ujumbe akidai abadilishe mhojiwaji, lakini meneja alikuwa tayari ameona hisia zao zilizobaki. Kwa hiyo usaili uliendelea kama ilivyopangwa. Moyo wake ulikuwa na msukosuko kwa wakati huu. Alilazimisha kujiweka sawa na kuanza usaili. Kadiri mtazamo wake ulivyozidi kuwa mkali, yeye kwa uso mkali alifungua daftari la usaili, lakini ghafla akamsikia akicheka kwa utulivu. Akijibu maswali, aliendelea kukaribia. Mkono wake ulioshika kalamu ulitetemeka kidogo. Upendo ule uliofichwa sana haukuweza kufichika alipokaribia. Aligeuka ghafla kumkwepa. Yeye akiwa na hasira akapiga ukuta kwa ngumi. Alipotembelea mwalimu wake wa chuo kikuu, alijitokeza tena mbele yake, na bila kusema neno alikaribia kwa hatari.